Unacheza na Pamba unanyimwa penalti. Sasa wewe timu kubwa wewe sawa sawa na Coast sawa sawa na nani na Singida United. Simba. Ni sawa sawa na Coast sawa sawa na Singida United. Simba. Ni sawa sawa na Coast sawa sawa na Singida United. Maana yake imerudi katika characteristic ya timu ndogo. Yaani timu ndogo yoyote ndio inayolalamikia kuhusu marefa. Uwezo ukacheza na timu ndogo kama Azam alafu wewe unanyimwa penalti mbili. Ina maana wewe ni mdogo. Sio, umeelewa? Tafsiri yake hakuna mipango, hakuna kitu chochote kinachofanyika. Hata ule uhalisia wa mpira wenyewe haupatikani kwa sababu nini? Uongozi wetu hauko sawa. Yaani uongozi hauko sawa. Kwa sababu kama hampo sawa, wewe unafikiria mipango mnaifanyaje sasa? Sio, umeelewa? Baba na mama ndani ya familia kama unakuwa na mipango sahihi watoto walali na njaa. Lakini baba akiwa anazungumza lake, mama anafanya mipango yake, watoto inawezekana wakalala na njaa. Kwa sababu wewe unatoka unaenda kufanya mipango yako kivyako, mkeo anatoka anaenda kufanya mipango yake kivyake. Hamna ushirikiano, mkirudi wote mmekosa. Lakini wote mkiwa pamoja, mmeshikana namna hii, mipango inafanyika, watoto hawezi kulala na njaa. Ndicho kinachotokea nini ndani ya Simba. Kuna viongozi imetokea kwamba wanasema mchezaji huyu kuletwa na Jeruti mchezaji, mara kumekuwa na hiyo shida, pengine hii nayo inaweza ikasababisha. Sasa hino Luemba wa kuanzia sababu mechi au hino Luemba wa kuto kuingia mechi na Azam hata dakika 30. Hino Luemba ambaye ndo alirudisha Simba kwenye rhythm kwenye dabi, tushafungwa mechi 6. Yule mwamba alivyolikamata dimba pale katikati, shughuli yake tuliiona. Mpaka mtu anaenda kulazwa kitandani, Jobu mpaka leo achezi mpira kwa sababu hino Luemba. Lakini maneno yamekuwa mengi, mara huyu anaongea hili, huyu anaongea hili, mchezaji matokeo yake sasa hivi anaingizwa dakika 10 za mwisho, dakika 5 za mwisho. Unaamini kwamba yapo haya yanaendelea? Yapo yanayoendelea na ndio maana unaona Simba iko katika hali hii. Umeelewa? Yapo yanayoendelea. Uongozi wa Simba una mpasuko. Yaani hiyo iko wazi, uongozi wa Simba una mpasuko. Ukiangalia kwa lugha ya picha ya kawaida tu unaona kabisa hapa kuna nini? Silent features zinaonyesha uongozi wa Simba huko nini? Hauko vizuri. Kwa sababu leo huyu anatoka anaongea hili, huyu leo anatoka huyu anaongea hili. Mwingine yuko kimya tu, amenyamaza. Wewe unafikiri kuna nini hapo? Na hiki kikubwa kinachotumengenya sisi ile katiba hii. Sifa ya timu kubwa kutaka ubingwa ni lazima ushinde mechi. Simba unaiona dalili ya kuwa bingwa msimu? Sifa ya timu kubwa ni kushinda mechi katika hali yoyote. Timu iamke vizuri, isiamke vizuri, icheze vizuri, icheze vibaya, timu kubwa lazima ipate matokeo. Si umeelewa? Ndio sifa ya timu kubwa. Lakini ukiona timu inaenda kucheza mechi, haikuamka vizuri, hapo inakosa matokeo, hiyo sio timu kubwa. Si umeelewa? Yaani timu kubwa lazima ipate matokeo kivyovyote. Na ndio maana leo unaiona Real Madrid inawezekana ikawa inafanya vibaya kwenye ligi yake ya ndani. Ikija kwenye klabu bingwa kwa sababu yeye ni mkubwa, anapata matokeo kwa njia yoyote. Si umeelewa? Si umeona Real Madrid kafungwa 2-1 Bernabeu. Angalia kitakachoenda kumkuta Bayern Munich. Ndio timu kubwa zinacheza hivyo. Liverpool amepigwa chuma 3 na Barcelona 3-0. Anakwenda Anfield anashinda goli ngapi? Ndio timu kubwa inacheza hivyo. Kwa sababu yeye ni mkubwa wale mashindano. Simba inakosa sifa ya kuwa timu kubwa. Inakosa Simba sasa timu kama inakuwa timu kubwa vipi? Penalti 2 wewe na timu ndogo unacheza unanyimwa penalti 2. Unakosa matokeo zidi ya TRA.